Kutana na Bwana Mambo, mchapakazi mwenye kipato cha kutosha, lakini anayekabiliwa na changamoto za mara kwa mara za fedha katika kulipa ankara mbalimbali, ikiwa ni pamoja na za hospitali, kuwasomesha watoto wake, kuweka akiba na kupanga maisha yake ya baadaye. Hadithi hii inatuonyesha maisha yetu halisi licha ya kupata vipato halali katika shughuli zetu mbalimbali za uzalishaji. Bwana Mambo hayuko peke yake. Anawakilisha Watanzania wengi ambao hawako katika mfumo rasmi wa elimu. Watu hawa wanaweza kuwa katika makundi ya wakulima, wafugaji, wavuvi, wafanyabiashara, madereva, vibarua, walimu, wauguzi, wasanii, mafundi, machinga, mamantilie, askari, waandishi na wengine wengi. Bwana Mambo anajikuta katika changamoto za fedha kwa sababu hana elimu ya kutosha kuhusu mambo ya fedha na hafahamu jinsi ya kuzifikia na kuzitumia huduma za fedha zilizopo. Kama Bwana Mambo angekuwa na taarifa pamoja na kujengewa ujuzi wa kutosha, angeweza kupanga vizuri, kuweka akiba kwa ajili ya dharura, kununua bima, kutengeneza bajeti ipasavyo, kuweka mipango ya muda mrefu na kuwekeza kwa ajili ya baadaye na maisha ya uzeeni. Hatua hizi zingeweza kumuondolea changamoto za fedha zinazomkabili sasa. Ili kuziba pengo la ujuzi wa usimamizi wa fedha kwa watu binafsi, Baraza la Taifa la Huduma Jumuishi za Fedha linaloundwa na wadau wote wa sekta ya fedha, wakiwemo watunga sera, taasisi za umma na binafsi, lilitoa mwongozo kwa wakufunzi wa elimu ya fedha mwezi Julai 2023 ili kufungua milango ya kufundisha Watanzania walio nje ya mfumo rasmi wa elimu kupitia wakufunzi wanaotambulika na kupewa vyeti. Mpango huu wa elimu ya fedha unajumuisha mtaala utakaotumiwa na taasisi za elimu katika kufundisha wakufunzi hawa. Kwa njia hii, tutajenga kundi kubwa la wakufunzi wa fedha wenye ujuzi na uwezo wa kufundisha watu kama Bwana Mambo kuhusu usimamizi wa fedha binafsi. Hii itasaidia kufikia lengo lililowekwa katika mpango mkuu wa maendeleo ya sekta ya fedha 2020-2021 hadi 2029-2030 pamoja na mpango mkakati wa taifa wa huduma jumuishi za fedha 2023 hadi 2028. Ili kuhakikisha kila Mtanzania kama Bwana Mambo anapata maarifa haya muhimu, mpango huu kwa wakufunzi utafundishwa katika taasisi za elimu na kutangazwa kwenye vyombo vya habari ili kuwafikia watu wengi zaidi kote nchini. Baada ya kupata taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari kuhusu uwepo wa wakufunzi wenye ujuzi na wanaotambulika, Bwana Mambo anaamua kuhudhuria elimu hii inayopatikana katika kijiji chake. Baada ya kuhudhuria kwa bidii kozi ya elimu ya fedha, maisha yake yanabadilika kabisa. Baada ya mafunzo haya, Bwana Mambo sio tu anaweza kusimamia fedha zake vizuri, bali pia anahakikisha familia yake ina maisha bora. Sasa, akiwa na matumaini mazuri kwa siku zijazo, watoto wake wanaenda shule kwa furaha, wakiamini elimu yao imehakikishwa. Jitihada zake katika elimu ya fedha zinaonekana katika uwezo wake mpya wa kuweka akiba, kulipa ankara mbalimbali kwa wakati na kufanya maamuzi sahihi ya matumizi ya fedha. Safari ya Bwana Mambo sio ushindi wake binafsi tu, bali ni ushahidi wa namna elimu ya fedha inavyoweza kubadili maisha. Hadithi yake inatoa msukumo, ikionyesha kwamba kwa maarifa na usaidizi sahihi, watu wanaweza kukabiliana na changamoto za fedha na kujenga kesho bora. Tulimuona Bwana Mambo mwanzo akiwa kwenye dimbwi la mawazo, akishika kichwa, akitafakari jinsi ya kulisha familia na kukabiliana na maisha yasiyotabirika. Sasa, mbele yake yupo Bwana Mambo wa leo, mtu mpya mwenye uwezo anayesimamia fedha zake vizuri na kipato kile kile cha awali. Anahakikisha watoto wake wanakwenda shule kwa furaha na mkewe anatabasamu lenye furaha na amani. Ana imani na uthubutu wa kutumia huduma na mifumo ya fedha iliyopo. Hiyo ni nguvu ya elimu ya fedha. Safari kutoka kukata tamaa hadi mafanikio. Tuungane katika safari hii ya mabadiliko kuelekea elimu ya fedha Tanzania. Pamoja tunaweza kuwawezesha watu kama Bwana Mambo kujenga taifa imara na lenye mafanikio.